Okay, kwa watazamaji wa Bienve TV, msahau kusubscribe, share, like, comment, and kusupport this channel. Mtegemee mambo mazuri kutoka kwa Bienve TV every now and then. Thank you. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, nakaribisha sana kipindi cha siku ya leo ambacho kinaitwa The Artist. Kwa majina ni Baibera Netu Monique. Leo tuko na mgeni wetu. Atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Habari yako ndugu? Nzuri. Unasemaje? Namshukuru Mungu kiufupi kabisa. Unaweza kutuambia majina yako? Ndio, naitwa Pacific Nimbona. Amu ni unite Bakame, ndio jina langu hilo. Okay, jina nzuri Bakame. Unaweza kutuambia story yako fupi? Ndio, kifupi nishakwambia mimi naitwa Pacific, ndio majina yangu. Nilizaliwa mwaka 1999. Nina mama anaitwa Shantare. Unaona, anazaliwa hapo Karusi. Bugenyuzi pale, ndo maskani kwake. Ndio na ninao wadogo zangu wako hivi tatu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Ndio. Okay, asante sana kwa historia yako fupi. Sasa umesema una mama? Ndio. Baba una? Ndio, kifupi mzee wangu yupo bado hai, ila nina miaka kama 11 hivi, 12 siishi naye. Kwa ndio hivyo kabisa ni. Pole sana. Asante. Kaka Bakame. Ndio. Okay, na umesema nyinyi watoto watatu. Wewe mtoto wangapi katika familia? Mimi mtoto wa pili yani. Mtoto wa pili. Ndio. Okay. Na watoto wote mnasoma? Ila mimi kabisa nishamaliza, niko nasubiri mtihani wa serikali ndo niendelee na masomo mengine university fresh. Okay, congratulations. Asante sana. Aya, umesema wewe ni mwimbaji wa gospel? Ndio kabisa, najaribu maana nilianza miaka miwili hivi naisha. Miaka miwili naisha? Ndio. Okay, ndo ulianza? Ndo kwanza kwako uimbaji? Umeanzia kanisani ama ulianza vya kwako? Ndio, nilianzia kanisani na hivi niko kanisani kabisa. Unasali katika dhehebu gani? Pentecost FPCT. FPCT? Ndio, UTMS Park. Okay, ni vizuri sana. Kwa ambao unaimba ni kwa gani? Inaitwa Uamsho. Uamsho. Mpo waimbaji wangapi? Ndio, nilipoingia tulikuwa kama hivi 73 hivi. Ila kwa sasa wengine washarejea, afu wengine washaacha kidogo, sijui nini ambacho kimewakumba. Kwa sasa tumesalia kama watu 42 hivi. 42? Ndio. Pole. Sasa hao ambao wanafeli kuja kwenye maandalizi, wanafelishwa na nini? Wao wanaona ni nini? Kiufupi wapo wengine ambao walirendela, unaona, wengine wakarindeza. Kwa hiyo na yenyewe inakuja kuleta upungufu kwa yani sasa. Kuna watu wengine ambao unakuta kuna mashughuli mbalimbali. Hawa ni wasomi, wanakuwa huku shuleni. Kwa hiyo unakuta kuna kazi mbalimbali ambazo zina watuma wasije kwa yani pale. Okay, kwenye kwa yako una cheo gani? Nina vyeo viwili. Mimi ni mwimbaji pia ni mshauri. Okay, felicitation. Wewe umesema ni mwimbaji na tena ni mshauri? Ndio. Okay. Wewe ni mshauri kwenye kwaya, si ndio umesema? Ndio. Basi inakuwa rahisi kuna shauri yani vijana kama wewe? Haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi, unakuta ni ngumu kabisa. Ni maana unao washauri wenyewe ni vijana kama mimi. Kwa hiyo utakuta mitaani tunatania fresh nini. Kwa unakuta ni shida yani. Unakuta ni shida. Shida gani ambazo ama changamoto gani ambazo unazikuta? Ndio. Ushauri wako. Changamoto zipo. Maana unaona mimi nilivyo ni mfupi kabisa, unaona. Wao ukiniangalia hata usoni utakuta sina kipaji chochote kile hata cha kushauri hivyo hivyo, unaona. Kwa changamoto haziwezi kosekana. Unakuta kuna vijana fulani hivi
nikiwa na shauri wengine kule wana chat Facebook WhatsApp nini. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo. Na unakuta ukiwa na shauri madada fulani wanaongelea mambo ya sokoni nini sijui masera ambao wametongoza mambo kama hayo. Kwa hizo ni changamoto ambazo unakumbana nazo yani. Okay, pole sana kweli kwa kazi yako. Ya turudi nyuma, umesema wewe ni mwimbaji, unajitegemea? Bado sijajitegemea nipo kwa yani, ila tu natamani. Natamani nijitegemee. Okay, vizuri sana. Ndiyo. Na kwenye kwa yenu hakuna nyimbo ambazo mlishawahi kutoa? Zipo, kuna album yote nzima ila bado hatujaanza kutoa toa, maana hatuna ta channel ili tuweze kuposti. Ya ndio hivyo. Umesema una kipaji, lakini umesema eti nikikuangalia wewe ni mfupi na huwezi kusikiliza kwa sababu eti wewe ni kijana. Hapana, tusije hivyo. Yaani mtu gani aliyekuchagua wewe mshauri? Mimi. Nilichaguliwa kabisa nilivyomaliza sijui ilikuwa miezi 6 hivi. Kwa nikateuliwa kabisa na viongozi kuwa mshauri wa kwaya hiyo. Ndio. Yaani narudia ile swali tena. Umesema ni kwa sababu unataka kusikiliza. Na usiangalie hivyo na viongozi wenu walikuchagua kwa shauri. Usiangalie eti kwa sababu wewe ni mfupi eti nini hauwezi na mimi sioni ufupi wako. Wewe unaona wewe unaona eti wewe ni mfupi. Umetuambia wewe ni mwimbaji wa kwayani. Ndio. Kwenye kwaya yenu. Hakuna yani kazi nyingine unafanya binafsi tofauti na kufanya kwenye kwaya? Ya ndio, sio kusema kwamba eti nikiwa kwayani siwezi nikafanya mambo mengine yangu. Hata nikiwa nyumbani napiga nyimbo fresh nini. Usione hivi kabisa ninazo kama nyimbo tatu hivi. Unaona? Nazo nyimbo tatu. Kwa hiyo sio mpaka mtu tuwe kule nani kwenye kwa eti ndo tukae kule hadi mwishoni. Hapana. Kuna makazi mengine binafsi ambayo nayafanya mimi kabisa. Okay, vizuri sana. Nimesikia kweli. Felicitation. Umesema una nyimbo ngapi? Ninazo tatu. Unazo tatu? Ndiyo. Za kwako binafsi? Ndiyo kabisa. Moja tu. Moja ndo tulikuwa tumeshirikiana na kijana fulani hivi. Na mlikuwa mnafanya collabo, tuseme hivyo. Collabo, kifupi ni collabo. Aya. Felicitation. Asante, merci beaucoup. Okay. Unaweza kutuambia basi, kutuimbia basi hata wimbo moja kati ya hizo nyimbo za kwako? Haina shida, haina shida. Kwa fupi tu? Haina shida. Ya hata hiyo chorus inoshi. Hiyo ninao wimbo mmoja ambao unaitwa ni Salama. Umesema nimbe chorus tu? Yeah, nimekuwa basi tunaenda. Ni Salama. Salama. Kwake ni Salama. Ni Salama. Salama. Kwake ni Salama. Imba ni Salama. Ni Salama. Salama. Kwake ni Salama. Ni Salama tena. Ni Salama. Salama. Kwake ni Salama. Ya, huo ni wimbo mmoja. Pia ninao mwingine ambao unasema hivi. Natamani niwe pamoja na we. Natamani nikete pamoja na we. Natamani niwe pamoja na we. Natamani nikete pamoja na we. Okay, congratulations. Okay, asante sana, nashukuru. Yaani nyimbo nzuri. Asante kwa kushukuru. Una kipaji kizuri. Asante na sauti sana. Nzuri. Asante. Yaani Mungu akusaidie. Amen, amen, amen. Okay, tunaenda.
Okay, nimekusikia uko vizuri na sauti nzuri. Asante sana. Na mimi nimejitahidi yani kukufuata kwa imani. Kia, nimesikia afu ndo na mimi ndo nikajisikia sasa. Okay. Na mimi zikaanza kabisa. Eh. Okay, asante sana shukuru. Ndio. Auto zipi ambazo nakutana nazo? Unaona wewe ni kijana. Ya na bado una umri mdogo. Yani vijana kama wao wengi wana feri lakini wao na nyimbo kama tatu. Congratulations. Ndiyo. Basi niambie changamoto gani? Ya bila kwenda mbali changamoto ya kwanza ni pesa. Unaona? Nyimbo tunazo, mimi kwanza kama mimi hapo unavyoona ninao daftari ya nyimbo. Ninazo nyimbo kama 100 na kitu. Yaani nyimbo za kwako. Za kwangu ambazo nilitengeneza kabisa. Mimi ndo niliandika. Ila unasikia nilitoa hizo tatu tu. Daftari imejaa. Imejaa kabisa nyimbo ziko hivi kibao yani. Lakini umebahatika kufanya hizo tatu. Hizo tatu. Basi ningekuwa na hela ama mtu wa kuni Scotty nini mtu wa kunisaidia kwa ningepata kutoa hiyo injili kuhubiri kupitia kipaji changu kama ulivyosikia. Ndio hivyo kabisa. Changamoto nyingine unaona kwanza ubinafsi wa mtu kuna changamoto nyingi kabisa yani. Kwa hiyo unakuta wewe unavyojitambua kufanya hivi bila kuwa na mtu mwingine wa kukusaidia pembeni, kwa hiyo unakuta ni shida. Yes, sijaenda mbali na ile kusema mtu unavyomuona kabisa yani umkuza kwa kile kibaji chake yani kipaji chake kile. Okay, asante sana. Nasikia uko vizuri lakini usikate tamaa. Asante sana. Hata wengine walianza kama hivyo kwa kwako. Yaani wanatoa nyimbo moja, wanafanya makorabo lakini walifanikiwa kwa sasa yani wako very. Umeshatuambia changamoto ambazo unakutana nazo. Ndio. Naomba tuambie faida zipi ambazo ushapata katika uimbaji wako. Ya faida haikosi. Ile tu ya kwenda studioni nikatoa kile ambacho ninacho moyoni kwa kuhubiri nini mambo kama hayo. Kwa kama mtumishi wa Mungu siwezi nikakosa faida. Unaona? For example kuna mama fulani hivi alisikia wimbo wangu, sijui alitoa wapi, alisikia wimbo wangu akaniambia eti mtoto wangu Mungu akubariki kabisa. Hiyo kwanza ni faida. Hiyo kuniambia Mungu anibariki kabisa, faida hiyo kubwa kabisa kuliko zingine, unaona? Akaja na kijana fulani anaitwa Buku Jero, mcomedian. Anaitwa Buku Jero. Ndio anaitwa. Yaani ni comedian wa Power 2 TV. Ndo anafanyia kazi huyo. Alinifikia nyumbani akaniambia, "Oya, kuna wimbo ambapo nimeona kwa nani kwa dogo Israeli, kuna janja fulani anaitwa Israeli ambaye ndo master wangu wa kwayani kule. Eti nimesikia wimbo wako ni mzuri kabisa yani. Chukua hata 5000 ya Jojo nini." Ndio nikanunua hata MB za kuchati chati na mamdogo. Mashangazi zangu kule Ulaya nini fresh nini mambo kama hayo yani. Kwa hiyo faida hazikosi kabisa yani. Yeah. Nasikia umeshapata kweli faida. Dio. Na kubahatika kufika kwenye Bienve TV. Ndio kabisa. Yaani hapa umeshatuambia unahitaji watu wa kusaidia, wanisaidie kabisa. Unawaambiaje yani watazamaji wa Bienve TV? Ndio kabisa, bila kwenda mbali msiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Bienve TV. Tunakushukuru sana mtazamaji wa Bienve TV. Mlikuwa na Baibera Net Monique kwa kuvumilia kwako kutuangalia mwanzo hadi mwisho. Ubarikiwe sana. Tunawapenda sana. Asante.